Anasema wa anta, na wewe msomaji, idha ta'ammalta sunana, ukizizingatia zile hadithi sunna ambazo tumezipita hapa nyuma, wal athar, na pia ukizingatia athar. Huko nyuma tulizungumza kisheria ikizungumzwa sunna au athar. Sunna kwa maana ya jambo lililotokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aidha kauli au kitendo chake au kafanya ikrari ya jambo akiwa yeye. Athar huwa inafasirika katika hali mbili. Athari mara nyingi ikizungumziwa athari na kusudiwa ni tendo au kauli au ikrari ya masahaba. Tuko pamoja, masahaba wakifanya jambo, lile simulizi la jambo lao wao ndio inaitwa athar. Wanasema wewe msomaji, ukizingatia sunna ambazo tushazisoma nyuma kwa maana ya hadithi, wal athar, na zile athari kwa maana ya hadithi ambazo zimetokana na masahaba, fi hadha albabi, katika mlango huu wa makazi ya roho, wa kana laka biha, na ikawa unao wewe katika jambo hilo, fadhlul i'tinai, una ushughulikiaji wa ziada. Ukizingatia hadithi tulizozisoma, wa kana laka biha, na ikawa wewe unao fadhlul i'tinai, ushughulikiaji wa ziada wa kushughulikia hizo sunna na athari, basi arafta hujjata dhalika, utajua hoja ya hili jambo tulilozungumza. Wala tadhunnu, na usidhani msomaji, anna baina al-athari sahiha, kati ya zile athari au hadithi zilizokuwa sahihi, fi hadha al-babi, katika mlango huu, mutaaridha, usidhani kwamba kuna upinganaji, zinapingana, kwa sababu nakuta hadithi hii imekuja kusema kuna roho zinakuwa katika hawasi al-tayri, kwenye miili ya ndege peponi, kuna roho zinakuwa ziko mbinguni, kuna roho ziko ardhini, kuna riwaya zimekuja tofauti. Usidhani kwamba huku kwenye hizi riwaya kuna upinganaji, hazipingani hizo ulizosoma, hakuna taarud. Fa innaha, kwa sababu kulluha haqqun, yote yaliyoelezwa na zile riwaya ni haki. Riwaya iliyosema kwamba ziko roho zinatiwa kwenye hawasi al-tayri, kwenye miili ya ndege, ni haki kabisa, ziko roho hizo. Riwaya zilizosema kuna roho zinafungwa pale pale kaburini, ni kweli, zipo hivyo, na kila tulioipita zote zinazungumzia jambo la haki, hakuna kupingana, hazipingani hizo. Haqqu yasduku ba'daha ba'dha, yani zinasadikishana zenyewe kwa zenyewe. Lakinna sha'ana fi fahmiha, lakini tu jambo la kuzifahamu hadithi hizo, wa maarifatu nafsi, na kuijua na zile roho zenyewe nafsi, wa ahkamaha, na kujua hukumu za roho na nafsi, wa anna laha sha'anan ghaira sha'ani albadan, na ukajua kwamba roho zina mambo ambayo kinyume na yale mambo ya kiwiliwili yako tofauti, wa annaha ma kauniha fi janna, na kwamba pamoja na kwamba roho hizo kuweko peponi, fahiya fi samai, basi ziko juu mbinguni, watatasilu bifinai alqabri, na zina mahusiano na kile kiwanja cha kaburini. Sababu roho, ndio maana Allah akasema wasaluka ni ruhi, akasema quli ruhu min amri rabbi. Pamoja na kwamba hadithi zimekuja kuonyesha kwamba kuna roho ziko peponi kwenye hawasi al-tayri za mashahidi na wengineo, na pepo ziko juu, haziko chini. Allah anasema inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa, kwamba kwenye ule mkunazi ambao unaishia mambo yote, mbele ya mkunazi ule ndio jannatul mawa, ndio kuna pepo ambazo zitakaliwa na watu. Kwa hiyo pamoja na kwamba ziko roho ziko peponi kwenye hawasi al-tayri, kwa maana ziko juu mbinguni, lakini pamoja na uwepo wa huko zina mahusiano na mwili pale kwenye kiwanja cha kaburi. Tuko pamoja eh? Na ndiyo maana tukaambiwa, tukaona hadithi tumesoma kwamba mja akiwekwa kaburini tu, akishafukiwa tayari anakuja kuwekwa kitako, anaambiwa kaa kitako, anakuja kuulizwa maswali. Maana yake nini? Kuonyesha kwamba mpaka anakaa kitako, maana yake roho ambayo ilishatolewa inakuja kuunganishwa na mwili kwa kazi maalum ya maswali. Tunaelewa?
Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana katika hilo, mahusiano katika finai al-qabri, katika kiwanja cha kaburi pia, hata kama iko juu. Watatasilu bifinai al-qabri, inahusiana na kile kiwanja cha kaburini, wal badani fihi, na mwili pamoja na mwili. Wahia, na roho hata kama iko mbinguni, asra shay'un haraka, roho ni kitu ambacho kiko spidi zaidi, anasema vijana kiko faster zaidi katika harakati zake. Maana mbinguni ni mbali, tunaambiwa jua tu haliko mbinguni, lakini kama utakwenda utatumia liko masafa si kilomita si milioni ngapi. Kwa hiyo kama utaamua kufunga safari, wewe upange chombo chenye spidi, utatumia muda mwingi sana kufika. Lakini roho iko mbinguni, lakini pamoja na hivyo ni kitu ambacho kiko spidi sana katika harakati zake. Maana yake ikihusika tu kwamba roho inatakiwa kuungana na mwili, basi haichukui muda, huko kwa mbinguni itakuwa imefika kwenye kiwiliwili, na kama kiwiliwili kinatakiwa kusimama kuulizwa, kitasimama na kiulizwe maswali. Asra shay'in haraka, ni kitu kilichokuwa kiko spidi zaidi katika harakati zake. Wantikala, na usafiriji wake, kwamba inasafiri kwa spidi sana. Wasuudan wa hubuta, na kupanda kwake na kushuka kwake. Ikiamua kupanda basi inapanda spidi, na ikishuka inashuka spidi sana. Wa annaha, na kwamba roho au nafsi, tanqasimu ila mursalatin, zinagawika katika ziko roho ambazo mursala, zimeachiwa, zinatembea zinapotaka. Wa mahabusatin, kuna nyingine zimewekwa mahabusu, zimezuiwa, haziwezi kufanya itakavyo. Wa ulwiyatin, kuna roho ziko juu, wa sufulia, nyingine chini. Walaha baada almufarakati, na pia roho zinapata baada ya kufarikiana na mwili siha, ziko roho zina uzima, haziumwi, ziko siha, zina uzima. Wa maradhun, na kuna nyingine zinaumwa huko ziliko. Na ndiyo maana saa nyingine unaweza ukapata bishara, ukakuta mtu kalala, kamuona mtu wake usingizini ambaye ashafariki, kaja anaumwa, aumwa kweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unapomuota maiti, basi vile vile unavomuota ndio hivyo hivyo, haipishani sana. Itokezee tu baadhi ya ndoto labda kuna upishanaji kidogo wa taabira yake, lakini inakuwa vile vile. Kwa hiyo kuna nyingine ziko nzima, kuna nyingine zinauma huko ziliko, kwa kutegemea zilikuja na mambo gani. Sawa jamani? Waladhatun, kuna roho ambazo zina ladha, kwa hivyo sababu ziliko zinapata ladha sana, zinastawastari wa naimi na neema. Lakini kuna nyingine wa alamun a'dhamu, na nyingine zina maumivu makubwa. Mimma kana laha halu ittisaliha bil badani bikathiri, tena maumivu hayo makubwa, mimma kana laha, kuliko yale maumivu ambayo ilikuwa ikipata roho hiyo, hala ittisaliha bil badani, katika hali ambapo ilikuwa imeungana na mwili, bikathiri, kwa zaidi sana. Yani maumivu haya ambayo wayapata wewe na mimi, ambao roho iko na kiwiliwili, pengine unaweza ukaumwa, pengine unaweza ukapata ajali, ukakatwa na hichi, basi maumivu yale unayoyapata, basi kuna roho huko ziliko zina maumivu makubwa zaidi kuliko yale maumivu ambayo kile roho ile ilikuwa ikiyapata ilipokuwa na kiwiliwili, bikathiri tu, kwa wingi sana. Fahunaka alhabsu, huko tujue kwamba kuna habsu, kuna gereza, kuna roho zimezuiwa. Tulipita huko nyuma, kwa mfano mtu ana deni tulipita huko nyuma hadithi mtu akifa na deni, hata kama ni shahidi, anakuwa mahbusu roho yake. Tulisoma hadithi huko nyuma, masahaba radhiallahu anhu walikaa wakamsifia sahaba wenzao ambao kafa jihadi, wakasema yuko kwenye neema, yuko peponi. Mtume akamwambia, nyinyi sikilizeni, mimi nimemuona kafungwa jamaa yenu, yuko mahbusu kwa sababu ya wizi, aliiba lile sham la nguo kabla kugawiwa katika ngawira. Kwa fakunaka habsun, huko ziko roho ziko mahabusu. Wal alami, kuna nyingine zina maumivu. Wal adhabi, nyingine zaadhibiwa. Wal maradhi, nyingine zinaumwa. Wal hasara, nyingine zina majuto tu, zasikitika majuto tu basi, kwa nini nilikuwa hivi. Wa hunaka ladhatun waraha,
pia huko kuna ladha na raha, nyingine ziko katika ladha na raha. Allah atujalie katika hao. Wa naimun, na kuna nyingine zina neema, wal intilaki, na zimeachiliwa, zinatembea zinavyotaka, kama zile katika hawasu zinatembea katika pepo, zimeachiliwa, hazijazuiwa, hazijawekewa road block kwamba labda wapi na wapi. Intilaq. Wama ashbaha haluha, na zinazofanana na hali kama hizo, fi hadha albadani, katika mwili huu, bihali albadani fi batni ummi. Anasema wama ashbaha haluha, inafanana sana hali ya kule kwenye barzakhi, maisha ya barzakhi, inafanana sana fi hadha albadani, katika mwili huu wa kule katika barzakhi, unafanana bihali albadani, na hali ya mwili fi batni ummihi, pale mtu alipokuwa tumboni kwa mama yake. Kwamba tumboni kwa mama alikuwa mtu tayari ni mwili na roho tayari kishapuliziwa roho, si ndio? Katika mle, lakini yeye ni mahbusu. Mule alikuwa ni nani kwenye tumbo? Mahabusu. Au unaweza ukatoka nje kidogo. Mle ni hali ya kujikunja tu, tupo ukinyongoroka kidogo, mpata nafasi unyanyua mguu kidogo, mama mtu apiga kelele, kanipiga teke, lakini hauna uhuru, lakini tayari una uhai kamili. Kwa sema inafanana sana na hali kama hiyo, kwamba ziko zilizokuwa mahabusu zalingana na hali ya pale mtu alipokuwa keshapuliziwa roho na mwili upo tayari katika tumbo la mama yake, inalingana sana na hiyo. Wa halatuha ba'da al-mufariqatu, na pia inafanana na hali yake baada ya kufarikiana roho na kiwiliwili, ilipofarikiana, ilipokufa. Hapa inafananishwa bihalihi ba'da khurujihi min al-butn, na hali yake baada ya kutoka tumboni. Ulipozaliwa sasa ukatoka nje duniani, inafananishwa hali hii na hali ile ambayo sasa wewe na roho mmefarikiana. Ila hadhi dari, umetoka katika tumbo ukaja katika mji huu. Fali hadhihi al-anfusi, kwa ufupi hizi roho hizi nafsi, arba'a duri, zina sehemu tatu au zina miji mitatu au zina vituo vitatu. Al-anfusi, hizi roho au nafsi, arba'a duri, zina vituo vitatu. Kullu darin, kila kituo au kila mji, a'adhamu, ni mkubwa zaidi, minallati kablaha, kuliko ule uliopita. Uliopita unakuwa mdogo, unaokwenda mbele kidogo unatanuka kidogo, mbele unakuwa unatanuka zaidi. Ad-darul ula, kwa mfano mji wa mwanzo, roho inapita fi batni ummi, katika tumbo la mama. Kila mmoja akapita pale. Hichi ni kituo cha kwanza. Pale ni kituo kidogo, umejifinya kwenye mfuko fulani tu, umetiliwa na maji mle, umejipinda hivi kama uliokuwa sijui kitu gani. Ni mji ambao mdogo sana, mwembamba sana. Wale waliokuwa wanasomea masuala ya nini sijui ya mambo ya udaktari wanalijua hilo. Na hata wewe uliokuwa una simu ya kupapasa, tujaribu kupapasa, andika tu, tupo muulize Sheikh Google, andika tu mtoto katika tumbo la mama yake, utamuona alivyojifinya. Ni mji ambao nafasi yake ndogo sana. Kaanza pale, mji wa kwanza ni huo, fi butun al-ummi. Wadhalika al-hasru, na katika mji huu kuna hasru, kuna uzio, mtu kazingirwa. Wadhiki, na dhiki, kabanwa. Walghammi, kuna matatizo. Wadhulumati thalathi, na kuna viza pale vitatu vipo kwake. Kwanza yumo ndani ya maji, si ndio? Kuna maji mle, ndio kiza cha kwanza. Kimtizama mtoto, kuna maji, lakini sio maji haya tunayojua wewe na mimi tunaokunywa, la, lakini yuko kwenye maji. Ukitoka maji kuna mfuko, ukitoka mfuko kuna na tumbo lenyewe. Tuelewana? Fi dhulumati thalath, pale katika habsu yupo, na dhiki na ghammi wa dhulumati thalath. Huo ni mji wa kwanza ambayo nafsi inapita. Kwa hiyo hapo hakuna uhuru sana hapo. Alafu wadaru thania, mji wa pili,
hiya daru allati, ni ule mji ambao nasha'ata fiha, umekulia wewe, yani ndio hapa tulipo sasa. Ndio unakuwa sasa, umetoka kwenye tumbo la mamako, unakuwa sasa, una kila siku unakwenda juu. Nasha'ata fiha wa alaftaha, na huo mji ambao umeuzoea kiasi ambacho utakuondoka unakuwa hutaki. Waktasabta fiha alkhairi, na mji ambao umechuma katika mji huo khairi wa shari, na shari au shari. Wa asbabi saada, na ukachuma sababu za utukufu. Wa shakawa, au sababu za uovu. Huo ni mji wa pili. Kwa hiyo huu wa pili kidogo unawasa dunia, ndio unakwenda utakapo. Mara umekwenda Pemba, mara umekwenda Dar es Salaam, umekwenda sijui Marekani, umekwenda unawasaa kidogo. Wa daru thalitha, mji wa tatu, darul barzakhi, ni huo mji sasa wa maisha ya barzakhi baada ya kutoka hapo. Wa hiya awsa'u, huu ni mji mpana zaidi. Awsa'u ni mkubwa zaidi, min hadhihi dari, kuliko mji huu tulioko, wa a'zam, na zaidi. Bal nisbatuha ilaiha, bali mahusiano yake mji huo, kanasbati hadhihi dari ila alula, ni sawa sawa na kuhusisha mji huu na ule wa mwanzo. Bado anasema mji wa tatu ni mji wa barzakh, yani maisha baada ya kufa, kuna maisha pale. Huu ni mkubwa zaidi kuliko huu uliopita na kuliko wa mwanzo. Anasema ukitaka kujua ukubwa wa huu mji wa tatu, ni sawa sawa na kuunasibisha huu wa pili na ule wa mwanzo. Yani nasibisha dunia na kule tumboni kwa mama mtu alipokuwa, utakuta kwamba kule ni sehemu ndogo sana, dunia ni kubwa. Basi ndio vile vile huu mji wa dunia ni sawa sawa kama uko kwenye tumbo la mama tu, lakini barzakhi ni mpana zaidi. Wa daru rabi'a darul qarar, anasema mji wa nne ni mji sasa wa kudumu milele. Wa hiya aljanna wan nar, ambapo aidha ni peponi au ni motoni. Huko ni kupana zaidi. Fala dara ba'dahuma, hakuna tena mji baada ya miji miwili hiyo ya moto au pepo. Wallahu yanquluha fi hadhihi duri, Allah anamuondoa na kumpeleka mja kwenye miji hii, tabakan ba'da tabakin, yani hali baada ya hali. Natoka hali ya utumboni kiwa mtoto, unatoka kwenye hali upelekwa hali ya duniani kiwa na hali nyingine, tabaka nyingine, unatolewa hali ya duniani unakwenda katika hali ya barzakh. Ni maisha yote hayo, yani kufa sio kufa fufufu. Kisika tu tumewazika, sio kwamba wamekufa fufufu, wamehama tu maisha hayo, wako maisha mengine. Kuna maisha kabisa huko. Hatta yuballigha daru, Allah anawahamisha viumbe kutoka mji huu kwenda huu, tabaka kwa tabaka, mpaka yuballigha daru allati, mpaka anafikishwa kwenye mji ambao la yasluhu laha ghairuha, ambao mji huo hausilihi kwa mtu mwingine. Unapelekwa kwenye mji ambao wakuhusu wewe kama wewe ni halali yako, wala yaliku biha, na hastahiki mji huo siwaha asiyekuwa yeye. Wa hiya allati, na huo ndio mji ambao khuliqat laha, ambao yeye kaumbwa kwa ajili ya huo, ama ni pepo ama ni moto. Wa huyati lilamali, na ameandaliwa kufanya kazi, limusili, ambao zitamfikisha laha kwenye mji huo, kwa ajili ya mji huo, ilaiha, kwenda katika mji huo. Ikiwa mtu kaumbwa kwa ajili ya moto, manake atafanya matendo ya kumfikisha wapi? Motoni. Ikiwa kaumbwa kwa ajili ya pepo, basi atafanya matendo kwa ajili ya kumfikisha peponi. Walaha fi kulli darin, na nafsi ina kila mji, min hadhihi duri, katika miji hii, hukumun, ina hukumu yake. Kenda kwenye mji gani una hukumu yako. Wa sha'anun, na kuna mambo yake, ghaira sha'ni dari, kinyume na yale mambo ya mji al-ukhra mwingine. Yani ukiwa tumboni una mambo yako tofauti na yale ambayo yatakuja kwenye mji wa mbele. Na ukiwa hapa katika duniani hapa, basi una hukumu zako tofauti na zile hukumu zilizopita nyuma au na zitakazokuja kwenye mji mwingine. Fatabarakallahu, ametukuka Allah, fatiruha, muumbaji wa hiyo roho, wa munshiuha, na mwenye kuzikuza roho hizo, wa mumayituha, na mwenye kuzifisha, wa muhyiha, na mwenye kuzihuisha,
wa mus'iduha, na wenye kuzifanya zikatukuka, wa mushkiha, na wenye kuzifanya zikawa ni ovu. Shaqiya ni mushkiha. Alladhi, Allah ambaye fawata bainaha, ametafautisha baina ya roho hizo, fi darajati saadatiha, katika daraja za utukufu wake, hawalingani. Huyu ni mtukufu kule, hata kama wote ni wema, lakini watatofautiana utukufu wao. Wa shakawatiha, na pia wanatofautiana uovu wao, hata kama wote ni waovu, wote ni motoni, lakini ni tofauti uovu wa huyu na huyu. Kama fawata bainaha, kama alivyotofautisha baina ya roho, fi maratibi ulumiha, katika daraja za ujuzi wao kielimu, kwamba hawako sawa kielimu. Huyu ana elimu zaidi kuliko huyu, huyu kidogo yuko chini, huyu, yani kama alivyotofautisha kwenye elimu vile vile, basi wako tofauti tu hao. Fi ulumiha, fi elimu yake, wa amaliha, pia akatofautisha hata kimatendo yake, wote hawana matendo sawa. Wa kuwaha, pia akatofautisha nguvu zake, kwamba nafsi hii nguvu zake ni kubwa kuliko hii, hawana nguvu sawa. Wa akhlaqiha, lakini mpaka na tabia zao ni tofauti. Sasa faman arafaha, mwenye kulijua hilo, kama yambaghi, kama vile itakikanavyo, basi yeye husalimu amri mtu huyo, shahida, anashuhudia kwamba alla ilaha illa Allah, hushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwake illa Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika. Lahul mulku kulluhu, ni ufalme ni wa kwake yeye wote. Walahul hamdu kulluhu, shukurani zote ni za kwake. Wa biyadihi alkhairu kulluhu, na mikononi mwake ndiyo kuna khairi zote. Wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu, na kwake yeye ndiyo mambo yote yanarejea kwake. Walahul quwwatu kulluha, na yeye ndiyo mwenye nguvu zote. Wal qudratu kullaha, na ndiyo mwenye uwezo wote. Wal izzu kullahu, na ndiyo mwenye nguvu zote. Wal hikmatu kullaha, na yeye ndiye mwenye hikma zote. Wal kamalul mutlaqi, na yeye ndiye mwenye ukamilifu wa moja kwa moja. Min jami'il wujuhi, katika njia tofauti, yeye Allah ni mkamilifu. Wa arafa bima'rifati nafsihi, na mtu mwenye kulijua hilo atatamka hayo, lakini pia wa arafa bima'rifati nafsihi, atajua kwa kule kujijua mwenyewe kwamba mimi ni kiumbe nimeumbwa. Atajua sidqu anbiyaihi, ukweli wa manabii wake Allah, wa rusulihi, na mitume wake. Wa anna alladhi ja'u bihi, na atajua kwamba kile walichokuja nacho mitume, huwa alhaqu, ni haki, alladhi, ambayo tashahhada bihi al'uqulu, haki hiyo inashuhudiwa hata na akili tu, lakini watukiru bihi alfitr, na inathibitishwa hata na maumbile yaliyosalimika kwamba mitume ni wa Allah na wamekuja na haki. Wama khalafahu, na atakaye kwenda kinyume na yale waliokuja nayo mitume, atajua kwamba fahuwa albatil, huyo ndio aliyefuata batili. Wabillahi tawfiqi. Sheikh anasema Allah atuwafikishe katika sehemu ya makazi ya roho kama lisa hapo. Kwa hiyo katika masuala ya janaza tumemalizia hapo. Sasa anakuja na adhikr. Milango inayofuata yanazungumzia adhikru, adhkari. Adhikru, adhkari. Adhikru, dhikri ni nini? Dhikri huwa ma yajri, dhikri ni kile kinachopita ala lisani, kinapita katika ulimi. Kitabu chako wewe kimekwenda tofauti hicho kwa mbele, sawa? Adhikru huwa ma yajri ala lisani, dhikri ni kile kipitishwacho ulimini, kwa maana ni maneno yapita ulimini. Wal qalbi, lakini si ulimi peke yake, pia inapita ulimini na kwenye moyo. Min tasbihin, kutokana na tasbihi llahi, kumtakasa Allah, kama vile kusema subhanallah ta'ala mtukufu. Wa tanzihihi, na kumsafisha Allah na mapungufu yote. Wa hamdihi, kumshukuru. Wa thanai alayhi, na kumsifia. Wa wasfihi, na kummiminia masifa.
lakini bisifati al-kamali, unammiminia sifa za ukamilifu. Bisifati al-kamali, sifa za ukamilifu. Wa nuuti al-jalali, na sifa zilizokuwa njema. Wal jamali, na zilizokuwa nzuri. Ndio sifa zake. Allah hana sifa pungufu wala hana sifa mbaya. Sifa yoyote alayo mbaya au pungufu, basi unatakiwa umtakase Allah na sifa hiyo. Kwa hiyo adhkari maana yake ni hiyo. Ukiulizwa nini adhkari, definition adhkari ni hiyo, kwamba ni yale maneno yanayopita katika ulimi pamoja na moyo, katika tasbihi kumsabihi Allah Ta'ala, na tanzihihi kumtakasa, wa hamdihi wa thanai alayhi, na kumsifu na kumsifia, kumshukuru na kumsifia alayhi, wa wasfihi, na kummiminia masifa, tena bisifati al-kamali, masifa utakaomiminia ni yale kamilifu tupu. Wa nuuti al-jalali, na sifa za utukufu. Wal jamali, na sifa zilizokuwa nzuri. Hiyo ndio adhkari. Wakati amara Allahu, na ameamrisha Allah, bil ikthari minhu, kukithirisha kuleta adhkari. Faqala, akasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhkurullaha, mdhukuruni Allah dhikran kathira, ukumbukaji uliokuwa wa wengi, wa mwingi sana. Wasabbihuhu, na msabihini yeye, bukuratan wasila, asubuhi na jioni, kwa maana ya kila wakati. Mtu anatakiwa alete adhkari kwa wingi, na adhkari ni ibada ya kuletwa asubuhi na jioni, kwa maana kila wakati. Kimepanguka shekhe hicho kitabu hicho, sawa eh? Pili, wa akhbara, akaeleza Allah, annahu, ya kwamba yeye, yadhkuru, Allah humkumbuka au humtaja, man yadhkuruhu, yule ambaye na yeye anamtaja. Allah humtaja mja, yule ambaye mja na yeye anamtaja Allah. Yani ukimtaja Allah, basi ndio yeye anakutaja. Ukiacha kumtaja, naye anaacha kabisa. Amesema hivyo. Fakala, akasema hivi: fadhkuruni, nitajeni au nikumbukeni, adhkurukum, na mimi nitakutajeni au nitakukumbukeni. Tena wewe unamtaja ukiwa peke yako tupo eh? Allah anasema yeye atakutaja huko akiwa kwenye mala'il a'la. Wakala fil hadithi al-Qudsi, na akasema Allah katika hadithi al-Qudsi, alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim. Allah akasema hivi: ana inda dhanni abdi, mimi inda dhanni abdi, niko vile anavyonidhania mja mimi, ndivyo nilivyo. Unavyonidhania niko hivyo hivyo. Ana, mimi, inda dhanni abdi, nipo kwenye dhana ya mja wangu, bi, anavyonidhania mimi. Wa ana ma'ahu, na mimi niko na yeye mja, hina yadhkuruni, pale anaponitaja na kunikumbuka. Kwa hiyo fa in dhakarani fi nafsihi, akinidhukuru ndani ya nafsi yake kisirisiri, dhakartuhu fi nafsi, na mimi namtaja nafsini mwangu kisirisiri. Wa in dhakarani fi mala'i, akinitaja kwa waheshimiwa kwenye makundi ya waheshimiwa, mimi dhakartuhu fi mala'in khairi minhu, mimi namtaja kwenye mala'i, kwenye waheshimiwa waliokuwa bora zaidi kuliko waheshimiwa waliokaa kanitaja mimi. Yeye anawataja kwenye malaika, anakusudia. Wa iniktaraba ilayya, na anaponisogelea kwangu mja, shibran, akanisogelea kwa shibiri moja, hii tunasema nyanda, basi takarrabtu ilayhi, mimi namsogelea dhiraan, kwa dhiraa nzima namfuata. Wa iniktaraba ilayya dhiraan, na akisogea kwangu kwa dhiraa moja, iktarabtu ilayhi, namsogelea yeye ba'an, kwa pima nzima. Wa in atani yamshi, akinifuata anatembea kidogo kidogo, mimi ataituhu harwala, na muendea yeye nikiwa kwa mbio, kwa kukazana, kwa kutroti. Sio kasema ana troti vipi eh? Troti inayolingana na cheo chake mwenyewe. Kajisemea hivyo, tuamini alivyojisemea mwenyewe.
Ndio kaja ukaenda kwa wale wengine, sio unaona sasa wanasema Mungu wa troti, ushamfananisha. Troti yake haifanani na yako wala ya mwingine. Niliwahisema kwamba kule kwamba Allah kuwa na sifa ambayo sifa hile na kiumbe anayo, si maana yake kwamba wanafanana. Kwa mfano Allah ni alimun, kwani na binadamu wako wenye elimu, si ndio wajuzi? Lakini ujuzi wa Allah haufanani na wao wote, wake umepindukia mpaka yajua mpaka vile vinavyopita moyoni mwako, pia ajua yeye. Hata hujapitisha ajua kwamba mwaka fulani huyu atawaza hichi, ajua. Kwa hiyo yeye ni alimu, ni mjuzi, na wako binadamu ni wajuzi, lakini ujuzi wao haufanani na wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni kawiyu, ana nguvu, na binadamu wako wana nguvu, si ndio? Mpaka wengine waliuliza man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu kutupita? Maanake hakuna mwenye nguvu kutupita sisi, lakini pamoja na nguvu zao hizo hazifanani. Allah ana nguvu zaidi kuliko hizo. Ndio maana akasema awalam ya'lam, hivi hawajui anna Allah halakahum, amba Allah aliyewaumba huwa ashaddu quwwa, yeye ndio ana nguvu zaidi kuliko hizo. Kwa hiyo haifanani jamani. Nikatoa mfano huko nyuma na leo nasema tena, binadamu tuna masikio na punda wana masikio, lakini halifanani sikio la binadamu na la punda. Huwezi ukasema kwamba mwanadamu ukisema ana sikio kushamfananizana nani na punda, kwa sababu na punda naye ana masikio. Ni masikio tofauti, kila mmoja kwa mujibu wa vile alivyo bihalihi. Kwa sifa ya Allah inakwenda kwa mujibu wa yaliku bijalalihi, kwa vile inavyoendana. Anasema ukisogea shubiri na kusogelea shubiri moja. Sasa asogea vipi? Ajua mwenyewe. Tuelewana Ukinisogelea kwa dhiraa, asema mimi nasogea kwako, pima. Tiawe. Anasema wewe ukisogea pima, ukenda wewe unatembea kidogo kidogo, yeye anakufuata kwa mbio, kwa kutroti. Sasa kusema ana troti. Tena ukauliza itakuwa na jasho atoka huyo vipi? Hayo hayakuhusu bwana. Nu'minu bima jaa bi fil Qur'an al-Karim wa bima jaa fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini vile Qur'ani ilivyosema na vile sunna zilivyosema. Yeye mwenyewe ndo anajijua mwenyewe, kajisifia mwenyewe, tupaswa kuamini vile alivyojisemea mwenyewe. Sawa? Hiyo yote kuonyesha kwamba Allah anapenda sana jambo la adhkari jamani. Tatu, wa annahu subhanahu, hakika yeye Allah aliyetakasika, ikhtassa ahlu dhikri, amewahusisha maalumu watu wenye kufanya adhkari bitafarrudi, kwamba wao ndio wenye kupwekeka, wenye kumpwekesha Allah, wasabki, na ndio watakaoshinda kesho kuwa katika daraja za juu, ni wale ambao wenye kufanya adhkari. Ikhtassa ahlu dhikr, amewahusisha maalumu watu wenye kufanya adhkari bitafarrudi, kupwekeka wao kwamba ni wapwekeshaji, wasabti, na kwamba wao ndio watu watakaokuwa mbele, yani watashinda kuwashinda wengine. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema hivi, sabakal mufarriduna, wameshinda sana, wako mbele sana wale mufarriduna, wenye kumpwekesha Allah. Qalu, masahaba wakasema, wamal mufarriduna ya Rasulullah, hawa wenye kupwekesha nani ya Rasulullah? Qala, mtume akasema, adh-dhakiruna Allah kathira wadh-dhakirati, ndio mufarriduna, wale wenye kumdhukuru Allah kwa wingi wanaume, wadh-dhakirati, na wale wenye kumdhukuru kwa wingi wanawake. Kwa maana akiwa mwanamume akiwa mwanamke, lakini anamdhukuru Allah kwa wingi, hawa wamepewa sifa ya sabti, kwamba wameshinda. Tena almufarriduna wanaitwa ni mufarriduna, wapokeshaji. Hadithi rawahu Muslim. Hadithi ya 4, wa annahum, na kwamba wao, humul ahyai, pia mtume amesema hawa wenye kuleta adhkari ndio viumbe walio hai, ala alhakika, kiuhalisia kabisa, wenye adhkari ndio walio hai, kwa maana waliokuwa hawana adhkari ni kama vile wafu tu. Hayo ameyasema mtume katika hadithi fa ana abi Musa, hadithi iliyopokewa na baba Musa,
anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, mathalul ladhi, mfano wa yule mtu ambaye yadhkuru rabbahu, anemdhukuru mola wake, walladhi la yadhkuru, na yule asiyemdhukuru mola wake, mithlul hayy wal mayyit, ni sawa na mtu aliye hai na mfu. Rawahu al-Bukhari. Ukileta adhkari, mimi huwa napiga mfano mmoja. Napiga mfano kwa wale watu wa electronic. Tupo kwamba nafananisha na wanaomdhukuru Allah na wasiomdhukuru sawa sawa, na wanasema conductor na insulator, si ndio? Hawamo watu wa electronic. Kuna conductor na nini? Insulator, si ndio? Conductor nini? Conductor ni kitu ambacho kinapitisha umeme. Hata mwili ni conductor, sababu ukishika na kama utamshika mwenzako, nyote mtakwenda na maji, sababu inasafirisha nini? Umeme, ndio conductor. Kwa hiyo wale wenye kumdhukuru Allah, mimi napiga mfano wao ni conductor. Unapoleta adhkari, mwili wako tayari una umeme. Tena kama kuna kiibilisi umo kwenye mwili wako, kitaanza kuhangaika humo, ukipate shida utaona. Mara wewe mwenyewe unaweza, kama mfano ulikuwa unasali au ulikuwa unafanya adhkari, unaweza kujiona nitakapata kizunguzungu, kwa sababu una vidudu ndani ya mwili wako na mwili umeutia umeme, vyapata shida. Sasa wewe kinachokupasa wewe wachome tu. Na insulator ni kitu ambacho hakipitishi umeme, kama jitikavu. Tupo Sasa jitikavu halipitishi umeme, au mpira, si ndio? Kwa hiyo huu haupitishi umeme, ibilisi hata uchezea takavu, si ndivyo jamani? Wewe hata kama nyumba ushapiga fitting, lakini hujaunganisha umeme, basi mtoto anaweza akaenda na misumari yake akatia mle, akatoa, mara akabomoa. Kwa sababu nini? Hakuna umeme. Kwa lugha yenyewe nasema hakuna adhkari. Lakini je, ukitia umeme ukiunganisha, anachezea? Akigusa tukarushwa kule. Tena siku ya pili toki mwambia, akamwambia choo haigusiki. Basi ndivyo vile vile binadamu tulivyo, kwamba kuna miili ni conductor, kuna miili ni insulator. Conductor ni yale ambayo yanamdhukuru Allah kathira. Ibilisi hawezi kugusa, vishetani wanga hawezi kukuchezea sana, na kama walisha kukuchezea, ndio maana Allah akasema katika Qur'ani, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Kwa nini tadhakkaru? Halafu wa ikhwanu yamuduna fi ghayyi la yuksirun. Kwa nini la yuksirun? Sababu ni hii, kwamba sema innal ladhina taqaw rabbahum, wale wenye kumcha Mola wao, idha masahum ta'ifun minash shaitani, wakipigwa na pepesi za shetani. Maana yake hawashani hachezi nao sana, hawa shetani hata akaenda anapiga pepesi tu, basi tadhakkaru, wenyewe hukumbuka, fa idhahum mubsirun, wanaona njia yao wanakwenda. Pia mimi hufananisha, mtanisamehe, nafananisha mifano kidogo sio, lakini katika ufahamu nataka nifahamishe uzuri. Nafananisha na mpira huu wa kuchezea futiboli. Ibilisi kwa binadamu yuko sawa sawa na mpira wa futiboli, kwamba mpira wa futiboli watu wamegawika aina mbili. Kuna mwingine mpira ana ukontrol atakavo, anaweza akapiga danadana hata 200 kwa piga dadala, huku anavua shati wala hauanguki, alafu anavaa tena, tupo alafu anaweza kaupiga juu, akauweka kichwani, akaubiringisha, akauoga, yani aufanya atakavo. Kuna mwingine kina mie nayo, ukiambiwa piga dandana 3 utapewa milioni 2, ushehe upati. Ukipiga moja tu liko kule. Ndio hiyo idha masahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Kwa hivyo ibilisi ndivyo alivyo. Kuna watu awaogelea atakavyo, kwa sababu ni wale insulator ambao hawana adhkari wao. Kwa hiyo anapowaogelea yeye hakuna effect yote apatayo, yuko raha tu. Kwa hiyo anawakontrol anavyotaka mwenyewe. Lakini kuna waja ndio kama yule, mimi ukiniambia piga daladala 2 sizipati, nitapata moja liko kule. Kwa hiyo hao na yeye wale wenye kumdhukuru Allah hapati kuwaogelea, akipata kwenda mara moja kaungua kaacha, ndio tadhakkaru.
fa idahum mubsirun. Lakini wa ikhwanuhum, wale ndugu zao waliokuwa hawana hayo, yamudunahum fil ghayyi, wanawaacha kwenye upotovu. La yabsirun, hawafupishi, wanaendelea, kwa sababu wao wana kontroliwa watakavyo. Kwa huu ndo mfano Mtume katupigia kwamba wenye kumdhukuru Allah na wasiomdhukuru sawa na aliye hai na aliyekufa. Sasa wewe sijui ni upi utajua wewe. Na tumeambiwa dhkurullah kathira Sasa sijui kathira ni zile 33 subhanallah subhanallah ndio kathira au vipi? Sijui, utajua kwa mbele. Hadithi rawahu al-Bukhari. Ya tano, wa dhikru, na adhkari ra'sul a'mali salihah, ndiyo msingi wa amali njema. Wa dhikru, adhkari ra'sul a'mali salihah, ndiyo kichwa, yani ndio msingi, sema kichwa cha matendo mema ni adhkari. Kichwa cha matendo mema ni nini? Ni adhkari. Sasa hili kuna wengine ndio maana wakafahamu vibaya. Kuna baadhi ya binadamu wakafahamu vibaya kwamba adhkari ndiyo kichwa cha matendo yote mema, yani inashika nafasi ya kichwa. Ukiambiwa kichwa, maana yake mwili, ukikata kichwa hauwezi ukatembea. Lakini mkono, unaweza mkono akawa mtu hana na mguu hana, akawa hai na akasurvive. Kwa hiyo adhkari inashika nafasi ya kichwa. Sasa kwa kulijua hili, wengine wakafahamu vibaya zaidi, wakaona wao hawataki ibada yote, lazima nini? Adhkari. Na ndio maana wakiingia kwenye dhikiri zao zile, tupo swala zitasaliwa, zitaaziniwa, watu vipi? Hawaondoki, wao wapo tu. Ukiwaambia tukasoma, si tuko ibada bora zaidi. Haiwezekani kwamba tutoke kwenye ibada bora tuende iliyokuwa chini. Hakuna huo utaratibu, haupo utaratibu huo. Yaani wewe unaswali faradhi, tupo ukaacha wenda swali nini? Sunna. Bali iko kinyume chake, kwamba unaswali sunna unaacha, unakwenda kwa ile iliyo bora. Twaelewana? Kwa hiyo anakwambia yeye, mimi siwezi kwamba nishafika juu kwenye arshi ati nirudi huku nyuma. Nyie swalini tu huko. Yeye yupo tu. Msijeniuliza kwamba kwanza yote kanye ndio au sio, habari nyingine. Tunazungumzia nini? Adhkari. Na kama ni adhkari ni ibada, si ndio? Kwa kuwa ni ibada, ibada yoyote ina utaratibu wake uliofahamishwa wa kuileta. Haikuachwa tu. Kwa mfano umeambiwa kuna kuswali, hukutakiwa tujiswalie utakao. Imefundishwa jinsi gani uswali. Basi vile vile kama ni adhkari ni ibada, na ni ibada kama tulivyoona kubwa sana, ina utaratibu wake, watakiwa uilete kwa utaratibu upi. Ukileta kwa utaratibu huo utazingatiwa, kinyume na utaratibu hauzingatiwi. Kwa hiyo nasema adhkari ni kichwa, ra'sul a'mali salih. Wa man waffaqa lahu au wuffiqa lahu, na atakayewafikishwa kuleta adhkari, fakad u'tiya manshurul wilaya. Ndio manshuru manthuru shini kwenu haya. Atakayepewa ibada ya adhkari akawa anafanya adhkari kwa wingi kama alivyotakiwa, basi huyu fakad u'tiya manshurul wilaya, amepewa utawala mkubwa sana. Wilaya, utawala, manshuru ambao umetawanyika, ni utawala mkubwa sana. Na ni kweli, kileta adhkari shekhe, unakuwa na utawala mkubwa wa kutawala mambo mengi sana. Adhkari mwenye kupewa atakuwa amepewa manshuru wilaya. Walihadha, na kwa sababu hii, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio alikuwa Mtume, rehma na amani juu yake, yadhkurullah ala kulli ahyanihi, akimdhukuru Allah katika hali zake zote. Ni hadithi Mama Aisha alisimulia hiyo, kwamba Mtume alikuwa akimdhukuru Allah katika ahyani, hali zake zote. Maana yake akiwa kalala, akiwa kasimama, kama aya ilivyosema ile, akiwa kakaa, tupo
awe na udhu, asiwe na udhu, ye anamdhukuru Allah muda wote, kwa sababu ni jambo lililosemwa kwenye Qur'an. Tumepita hapo nyuma, wasabbihu bukuratan wa asil, asubuhi na jioni, kwa maana ya kila wakati. Wayusi rajul, na Mtume alimuhusia jamaa mmoja, alladhi qala lahu, ambaye alimwambia yeye, inna sharai al-islami kad kathura, kama Rasulullah, hizi sheria za Islam bwana zimekuwa nyingi bwana, mimi tutamfanyia ipi? Ni ache bisieshi yote? Na kweli huyamalizi. Sheria za Islam zimekuwa kathura, zimekuwa nyingi, sizimalizi. Alayya kwangu, fa akhbirni, nataka unieleze, bishai, kitu atashabbathu bi, nishikamane nacho, kipi? Fayaqulu lahu, Mtume akamwambia, la yazalu fuka, kisiache kinywa chako, ratban, kupwa na umaji min dhikrillah, ya kumdhukuru Allah. La yazalu fuka, kisiache kinywa chako, ratba, kuwa na umaji min dhikrillah, kwa kumdhukuru nini? Allah. Manake muda wote we kinywa chako kiwe kinamtaja nini? Allah. Hiyo kama tamanayo usiache. Wayakulu li ashabihi, na pia Mtume alisema kuambia masahaba zake, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, hivi sikwambieni amali yenu iliyokuwa bora, wa azkaha, na iliyokuwa takasifu zaidi, inda malikikum, kwa Mola wenu, wa arfa'aha fi darajatikum, na ambayo itakunyanyulieni daraja zenu zaidi, wa khairul lakum, na iliyokuwa bora kwenu, min infaki dhahabi wal waraki, kuliko kutoa sadaka alla dhahabi, ukatoa madhahabu, wal waraki, ukatoa mafedha, kuliko hiyo. Wa khairul lakum, na ni bora kwenu, min antalqu aduwakum, kuliko hata kukutana na adui yenu kwenye jihadi. Jamani, inapojulikana jihadi ndio amali kubwa Anasema hiyo ni bora hata kuliko vile kupambana na maadui wenu. Nikufahamisheni, fatadhribu anakakum, yani kukutana na maadui zenu wakapiga shingo zenu, wayadhribu fatadhribu anakahum, nyinyi mkapiga shingo zao na waua, wayadhribu anakakum, nao wanapiga shingo zenu. Basi hiyo pia si bora kuliko hiyo, niwafahamishe? Kalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini ya Rasul, fahamishe. Kala Mtume akaambia, dhikrullah, kumdhukuru Allah. Na kule kwenye suratul Ra'd Allah akasema, tupo alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Anasema alladhina amanu, wale ambao wameamini, watatmainnu qulubuhum, na mioyo yao ikapata utulivu bidhikri. Shekhe, ukileta adhkari lazima moyo upate utulivu, na ukijiona wewe hupati, bado hujaamini bado. Wakapata utulivu bidhikrillah, kwa kumdhukuru Allah. Akasema ala, zindukeni, bidhikrillah tatma'innul qulub, kwa kumdhukuru Allah nyoyo zinatulia. Na kule Allah akasema, wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Asema simamisheni sala, inna salata tanha 'anil fahsha'i, kwani sala yamkataza mtu na mambo mabaya na machafu. Lakini akasema wala dhikrullahi akbar, lakini dhikri, kumdhukuru Allah ni bora zaidi. Au wala dhikrullah, ule ukumbusho, dhikri zilizomo ndani ya sala ni akbar. Imekuja kwa sababu tafadhali ni akbar, ni kubwa zaidi. Tupo lakini pamoja na ukubwa wake, kama tulivyosema ilipopita nyuma huko, kwamba ni kichwa. Ni nini? Ni kichwa. Ni kama kichwa kwenye matendo mema. Kwa hiyo kama ni kichwa, ili kichwa kiende vizuri, lazima na ili mwili liwepo. Hicho kichwa ukikikata peke yake, pia nacho kinakuwa kina nini? Kinahitaji ili kipate uhai na huku kuwepo. Ndio maana kule katika suratul A'la
Allah akasema kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbi, lakini fasalla. Kataja adhkari kwanza, wamefaulu wale ambao tazaka, wenye kujitakasa, ambao wadhakara isma rabbi, na wakataja jina la Mola wao, ndio adhkari hiyo. Lakini fasalla, waswali pia, sio uke kwenye adhkari kuswali sema mimi nishafika. Ufika wapi wewe? Swala lazima iwepo. Tunafahamia jamani, kwa sababu hata hiyo swala ukitaka kujua kwamba kweli adhkari ni kubwa, ni jambo kubwa, hiyo swala yenyewe ndani ya sala kuna nini? Ni adhkari. Swala yote ni adhkari tu, sababu kuna Allah. Mwanzo unaanza na Allahu akbar, si adhkari? Halafu nini? Alhamdulillah rabbil Qur'ani. Qur'ani kwani si katika adhkari? Na katika adhkari kubwa ni Qur'ani. Halafu tena Allahu akbar, adhkari. Na kwenda rukuu, sio? Na kule ukifika subhana rabbiyal azim, ni adhkari. Sami Allahu liman hamida, ni adhkari zote hizo. Rabbana walakal hamd. Kitaka kuongeza mil as-samawati, zote ni adhkari. Allahu akbar, unakwenda sijida, si ndio? Ni adhkari tupu. Ukifika kule subhana rabbiyal a'la, ni adhkari. Allahu akbar, unarudi kwenye sijida tu, kwenye jilsatul istiraha baina sijdatayn, si ndio? Allahumma ighfirli, si ndio? Warhamni warzuqni, si ndio? Adhkari. Unakwenda tena Allahu akbar, ni adhkari. Mwisho wanasema mwisho mwanzo, au mwanzo mwisho. Na ndiyo maana ikapewa utukufu sala nayo, kwa sababu yote ni adhkari. Maana akasema wala dhikrullahi akbar, kwamba ile adhkari ambayo iliyomo mle ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana ukaambiwa jambo la kwanza kwenda kuangaliwa kesho akhera katika ibada ni sala. Ni sasa na kusema kwamba jambo la kwanza linaangaliwa nini? Adhkari. Fa in ujidat tamma kubila, kiutikana intimia inakubaliwa saira amali na matendo mengine yote. Lakini ujidat nakisa, ikikutikana impungua, rudda, inarejeshwa na haitoreshwa peke yake, wasaira amali. Na kitu ambacho hatuna adhkari, hatufanya adhkari, dhikri Allah kathira, hatuna. Hadithi rawahu Tirmidhi wa Ahmad wal Hakim wa qala sahih al-isnad.